نعم بعد هذا ان شاء الله توتوى تنبيه فوبي تو نكوزندوا ndugu zetu kwamba usiku huu tayari umeshaingia mwezi 9 wa al-Muharram, na tunafahamu kuna saumu ya Ashura mwezi 10 wa al-Muharram. Mwezi 10 wa al-Muharram yani mwezi 10 wa mfungo 4 ni sunna kufunga waislamu. Hikima yake kwanza ni ibada, ameelekeza Mtume صلى الله عليه وسلم, lengo lake ni kumshukuru Allah tabaraka wa taala juu ya kumwokoa Musa kutokana na mikono ya kidhalimu ya Firaun. Siku hii aliifunga bwana Mtume Muhammad صلى الله عليه وسلم na akaamrisha kwa masahaba waifunge, na malipo yake aliyoyataja bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kama ilivyokuja hadithi aliyoitaja alimamu Muslim kutoka kwa Abu Qatada radhiyallahu anhu, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, siyamu yaumi ashura, saumu ya kufunga siku ya Ashura, mwezi 10 mfungo 4, ahtasibu ala Allahi أن يكفر السنة التي قبله, نتراجك الله تبارك وتعالى أتفوت مذامي وصومه هي يسكموجا يا مزكومي أتفوت مذامي يا ما كم زما أوليو بيتا قبل يسكوهي. Mwezi huu al-Muharram fungone ndio mwezi wa kwanza katika kalenda ya Kiislamu, na mwezi huu wa kwanza tarehe ya 10 ndio siku hii inapatikana. Kwa maana ukifunga unasamehewa madhambi ya mwaka uliopita ambao mwezi wake wa mwisho ni mwezi huu wa Dhulhijja. Mfungo tatu ni mwezi wa mwisho katika kalenda ya Kiislamu. Kwa maana mwaka uliopita uliohitimishwa kwa Dhulhijja, makosa yako madogo madogo yale yatasamehewa, yatafutwa kwa saumu ya siku moja tu ya Ashura, tarehe 10 ya mwezi wa mfungo 4 al-Muharram. Na tukiamka kesho, manake tunaamka tarehe 9 ina maelekezo pia. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi aliyotaja alimamu Ibn Majah alisema, la in baqitu ila qabil, kama nitabakia hai mpaka mwakani, la asumanna li yawm at-tasi', bas kwa hakika kabisa nitafunga na tarehe 9 ya mwezi wa mfungo 4, kwa maana ataitangulizia Ashura siku moja kabla kwa saumu. Atafunga 9 na atafunga Ashura. Je, alifika ule mwaka? Hakufika, kama ilivyokuja hadithi aliyotaja alimamu Muslim rahimahullah, falam yaati al-aam al-muqbil, haukufika ule mwaka ambao uko usoni, hata tuwufia, mpaka akafariki Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lakini tayari alishaweka sharia kwamba watu wafunge 9, na yeye angelikuwa hai angefunga 9. Kwa hiyo kwa anayotaka bora ya saum, jinsi ya kuifunga hii Ashura, aanze na kesho. Kwa maana usiku wa leo aweke nia kwamba kesho nitaanza Taswaa, alafu kesho kutwa nitamalizia Ashura. Meloana vizuri eh? Hii ndio tambihi ambayo tumependa tuitoe, ili watu wasije wakaghafilika wakapitwa na hii siku. Na ambaye atapitwa na saumu ya kesho Taswaa, bas aifunge Ashura, aifunge Ashura kesho kutwa. Kesho ni Alhamis, kesho kutwa ni Aljumaa. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين, والحمد لله.